Matokeo yako. Nasema matokeo yako, matokeo yetu ama matokeo ya muamini. Matokeo ya muamini ni matendo. Sorry, matendo ya muamini ni matokeo ya imani yake katika Kristo. Matendo ya muamini ni matokeo ya imani yake baada ya kuwa amemwamini Yesu. So uwezi ukachisifu kwa lolote. Kwani si wewe tena bali ni Kristo akae ndani yako kupitia roho yake ama kupitia Roho Mtakatifu. So kila ambacho kinatendeka ndani mwako, na ikiwa kusema kweli kila muamini atakuwa na ufahamu, ikiwa kila mmoja wetu atakuwa na ufahamu kwamba baada kuwa nimemwamini Yesu Kristo, manake ninapomwamini Yesu ninakuwa nimesulubishwa pamoja naye. So inakuwa kwamba sio mimi ninayeishi tena. Manake usiishi kwa nafsi yako tena, bali uishi kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Yaani kuishi kwangu ni kwa ajili ya Bwana. Kuishi kwangu ni kwa ajili ya Kristo. Sio mimi tena, ni Kristo anayeishi ndani yangu. Manake kwamba Kristo aliitachi mwili. Na wakati ambapo ameniita, maana maandiko yanasema yuko mlangoni anapisha. Si wewe uliyemtafuta. Si wewe uliyemtafuta Kristo. Dini, unajua dini ni waja, dini inakuwa ya ajabu. Dini inafundisha watu kwamba wamtafute Mungu. Mambo ya ajabu sana. Dini inaambia watu wamtafute Mungu madamu anapatikana. Alafu una shida ukimtafuta Mungu unasema umuoni. Kwa sababu anakaa sirini. Si wanasema anakaa sirini. Yaonekani hivi hivi anakaa sirini. Sasa ndio naona tumtafute Mungu, tutafute uso wa Bwana. Kusema tu kweli, yani tusemesane tu kweli. Mwanadamu hawezi akamtafuta Mungu. Haleluya. Maandiko yanatuthibitishia kabisa kwamba hata sio sisi tuliyompenda, bali yeye ndiye aliyetupenda. Alafu hata Yohana amezungumza katika waraka wake na amezungumza katika Injili. Anasema kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu. Alafu Ufunuo wa Yohana, Yohana amezungumza nini? Anasema Yesu anasema nini? Niko mlangoni ninapisha, atakayesikia. Haleluya. Na sauti ya Yesu ni neno lake. Sauti ya Yesu ni neno. Wakati neno linahubiriwa ndio sauti ya Yesu inafanya nini? Inapisha katika mioyo ya watu ama katika mioyo ya wanadamu. Sasa unapofungua mlango anaingia. Na unapomwamini, maana unapomwamini, kufungua mlango ni wakati unapoamini. Maana kutokuamini ni moyo mgumu. Maanake utaki Yesu aingie. Lakini kuamini maanake umefungua mlango wa moyo wako, umefungua moyo Kristo. Kuamini maanake umefungua moyo Kristo anaingia. Na Kristo akiingia maanake unakuwa umesulubishwa pamoja na Kristo. Maanake umekufa na yeye na ukasikwa na ukafufuka pamoja naye. Sasa Kristo anakuwa amepata makao ya kuishi. Haleluya. Na Kristo lengo lake kuu, akishapata haya makao hakuchi kukaa humu ndani atulie. Anakaa humu ndani atende kazi njema. Haleluya. Kuna kusudi lake hapa duniani na kusudi lake anatenda kupitia wewe ambao umemwamini ili kwamba atende kazi njema. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo ndivyo Baba alivyo. Maanake hakuna la kujisifia. Wewe ukafika mahali ukajisifu kwa lolote. Wewe huwezi kujisifu kwa lolote, maana ni Kristo anayekaa ndani yako atendaye hizi kazi. Hata mhubiri ukiwa na watu wengi, umekuwa na umati mwingi wa watu, usijisifu, maana ni Kristo atendaye kazi ndani yako. Maanake utukufu na sifa unapaki wa nani? Kwa Kristo atendaye hiyo kazi. Usifike mahali ukajipika kifua. Usifike mahali ukachinua. Hata unapofanya kazi njema, unapoombea watu wanapona, unapofanya kazi ya Mungu, wakati watu wanaokoka, watu wanapona, magonjwa yanaondoka, elewa kwamba si kwa nguvu zako, bali akae ndani yako ndiye anayetenda hiyo kazi. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hatuna la kujisifia kwa lolote, kwa sababu sio sisi bali ni Yesu akae ndani yetu ama Kristo akae ndani yetu. Sasa tumeona kwamba kuna wengi wanasema wanamwamini Yesu ila hawajui wanaamini nini. Kuna watu wanasema wanamwamini Yesu. Kuna watu wanasema wanamwamini Yesu. Lakini swali je, wanaamini nini? Wanaamini kuhusu Yesu maanake nini? Unaposema namwamini, unamwamini kuhusu nini? Maana hata wengi ambao kweli kwamba hawajawahi muamini,
utasikia wanasema kwamba wanamuamini Yesu. Ndio sababu kuna kitu kinaitwa birthday ya Yesu. Ndio inaokusaliwa kwake. Ile ya Disemba. Ujua ile ya Disemba, ukitaka kujua nasema nini ile ya Disemba, utakuta kwamba ulimwengu wote una karibu ulimwengu wote wanasherekea. Inakuwa ni wingi sana. Wao wanasherekea kwingi kabisa. Sasa ujue cha kushangaza kwamba hata wanaomchukia Yesu utasikia wanasherekea birthday yake. Unaona? Yaani hata wale ambao wanamchukia Yesu utasema kwamba tunasherekea kusaliwa kwa Kristo. Hata mtu aendangi chacha achawai okoka, lakini ikifika hiyo siku ataenda kanisani. Kufungua yaani anaenda kanisani ile siku Yesu anasaliwa. Alafu ibada ikishaisha, hata saa hiyo wakisema nani anataka kuokoka, atainua tu mikono kwa sababu kwa sababu yuko ndani. Lakini akifika nje ukimuuliza, kweli wewe uliamini cha kweli? Anakuambia wewe. Anasemaje? Bwana, watu wote waliinua mikono bwana. Sasa wewe ulikuwa unataka nisiinue. Kumbe kweli kwamba achaokoka bwana. Achaokoka. So ukimuuliza wewe uliamini nini? Bwana hata anaweza kuambia mimi niliamini tu kwamba Yesu amesaliwa. Huo si wokovu kusema ukweli. Haleluya. Huo si wokovu ambao unaweza sema kwamba mtu ameokoka. Watu wanahitaji wafundishwe sana waweze kuelewa. So imani ni nini? Imani yetu tunaiweka katika Kristo. Imani yetu tunaiweka katika Kristo. Na tunaweka katika Kristo kwamba alikufa na akasiku akafufuka. Na tunakuwa wenye haki. Maanake alikufa msalabani. Alikufa msalabani kwamba alichukua dhambi. Alikufa msalabani kwamba alichukua dhambi na akafufuka ili tuwe wenye haki ama tupate haki ya Mungu. So imani yetu ni katika Kristo kwa matukio yaliyotendeka, kwamba alikufa akasikwa na siku ya tatu akafufuka, yu hai leo. So tunamtangaza Yesu aliye hai. Tunamtangaza Yesu aliye hai. So imani ni kutoka kwa Mungu. Imani ni kutoka kwa Mungu. Imani ni kutoka kwa Mungu. Hilo jambo ulielewe. Imani haitoki kwa mwanadamu ikienda kwa Mungu. Imani inatoka kwa Mungu, inakuja kwa mwanadamu. Imani ni kutoka kwa Mungu na kuja kwa mwanadamu. Ndio sababu maandiko yanasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo ama kusikia ujumbe ulio katika Kristo. Sio kama tunaweza somewa. Tusomewe kitu kama hicho. Ngaja hizi Luka zingine huwa zina. Unaweza tusomea Luka nyingine? Kama habari una simu sahihi. Maana hii nyingine huwa inasema kwa tusomee dada tusikie. Imani na nimesema imani Roman chapter 10:17. Imani nimesema imani utoka kwa Mungu alafu inakuja kwa mwanadamu. Tufungulie nani Charles. Tufungulie tusomee kama habari njema hivi. Macho unaweza chukua msaidie at least. Tusome habari njema kidogo. Imani inatoka kwa Mungu inakuja kwa mwanadamu. Imani tulio nayo si yetu. Maandiko yanasema tunayo imani ya mwana wa Mungu. Haleluya. Mwanadamu hana imani yake. Amepata imani ya Mungu. Na kama imani ulio nayo ni ya Mungu, manake hiyo imani wesi kushindwa. Ni imani iliyocharibiwa na ikashinda. So tunayo imani ya mwana wa Mungu ambayo imecharibiwa ikashinda. Maana mahubiri mengi inasema tofauti sana. Mahubiri mengi nasema tofauti. Unaweza fikia ni neno la Mungu, lakini ni neno lililokoshiwa. Linakuwa ni neno ambalo limekoshiwa. Yaani liko diluted. Watu wanahubiriwa neno ambalo liko diluted.
wanazungumza neno ambalo liko diluted, lakini ukweli ni kwamba imani inatoka kwa Mungu, inakuja kwetu, alafu tunaamini imani ya mwana wa Mungu, ama tunaamini imani ya Kristo. Waja tu kama mmepata ni sama, acha niangalie hapa upesi, ni Warumi 10, Warumi 10 17, Warumi 10 17. Inasema hivi, waja nisome tafsiri ya TKU, inasema kwa hiyo imani upatikana kutokana na kusikia habari njema. Haleluya. Tunaona inasema kwa hiyo imani upatikana kutokana na kusikia habari njema. Kumbe imani inatokana na kusikia habari njema. So mtu ana imani yake. Haleluya. Mtu anahitaji kusikia ndio apate imani. Kwa hiyo imani upatikana kutokana na kusikia habari njema. Na watu usikia habari njema wakati mtu anapowaelezea kuhusu Kristo. Haleluya. Na mkia hii imeeleza vizuri. Ameeleza kwamba kwa hiyo imani upatikana kutokana na kusikia habari njema. Hiyo ni tafsiri ya TKU. Na watu usikia habari njema wakati mtu anapowaelezea kuhusu Kristo. Sasa watu wanapoelezewa kuhusu Kristo, maanake unaelezewa kuhusu kufa kwa Kristo, kusikwa kwake na kufuka kwake. Hiyo ndio matukio unaelezewa. Ufai kuelezewa Yesu ama unaweza elezewa Kristo. Hebu nataka uninukuu vizuri. Anasema hii. Kwa hiyo imani upatikana kutokana na kusikia habari njema. Na watu usikia habari njema wakati mtu anawaelezea kuhusu Kristo. Unajua unaweza kuelezewa kuhusu Kristo wa Nazareti kwamba alimfua Lazaro, aliponya viwete, very good, akatembea juu ya bahari. Sasa wewe ukianza kusikia haya matukio, wewe unaona nini? Miujiza. Unaona ishara na miujiza. Hata Yesu mwenyewe anasema, nyinyi hii kisasi kinataka kuona ishara. Anasema mtaona kuhusu ishara ya Nuhu, ya Yona. Ni kweli ya Yona? Ishara ya Yona kwamba watu watubu. Maana hiki kisasi mnatafuta kuona ishara. Ndio sababu nasikia manapio wangu watakuja na ishara na miujiza, watafanya miujiza sana. Alafu maneno yasemaje? Watawaconvince, watawapoteza yamkini hata wateule. Ishara inasababisha watu wanapotea. Watu wengi wanafuata miujiza. Unaona kanisa limechaa watu, lakini lengo kuu ni kufanya nini? Wanafuata miujiza. Hawafuati Yesu. Sasa unaweza anaposema imani inakuja kwa kusikia habari njema ama kuhubiriwa habari njema, na habari njema inayomhusu Kristo. Alafu wewe unaanza kuhubiriwa Yesu ambaye alitembea juu ya maji, Yesu ambaye aliponya viwete, Yesu ambaye alifanya ishara za ajabu. Alafu wewe unaamini katika ishara, unaamini katika miujiza. Auambiwi Yesu aliyeteswa. Auambiwi kwamba Yesu aliteswa. Alisulubishwa msalabani kwa ajili yako wewe, ili dhambi yako aichukue dhambi yako. Yaani hauambiwi kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Hauambiwi kwamba yeye asiyechua dhambi alifanywa dhambi ili sisi tupate nini? Tupate haki ya Mungu. Lakini unaambiwa yule alitembea juu ya maji, alafu wewe unaona miujiza, alafu unangochea kuona miujiza kutoka kwa mtumishi na kutabirie. Alafu anapokutabiria na kuona miujiza, unasema huyo Yesu namhitaji. My friend, huo si wokovu. Unafaa uonyeshwe Yesu aliyetoa dhambi. Yesu aliye, maandiko yanasemaje? Mtasame mwana kondoo. Tasameni mwana kondoo aichukue dhambi ya ulimwengu. Haleluya. Yaani unafaa uelezewe Yesu kwa kile alichokifanya kwa ajili yako upate uzima. Miujiza haiwezi sababisha upate uzima. Ishara haziwezi sababisha upate uzima. Lakini kuna matukio, kuna mambo muhimu ambayo unahitaji kuelezewa kuhusu Kristo, yale ambayo yamesababisha wewe uweze kuamini ili uondolewe dhambi. Maana watu wanaamini kwenye miujiza ambayo Yesu alifanya, alafu unani anataka kuokoka? Unasema nitaokoka tu kwa sababu Yesu ni mtenda miujiza. Kuna mahali Yesu anasema mnanifuata tu kwa sababu ya ile mikate niliwapatia.
Hiyo mikate tunaweza fananisha na miuchisa, maana hiyo mikate ilikuwa ni miuchisa. Ilikuwa ni mikate michache, lakini Yesu anafanya mambo ya chabu, anafanya muchisa inakuwa mingi. Inapokuwa mingi watu wanamfuata kwa sababu ya ile mikate. Manake kwa njia nyingine Yesu alisemaje? Mumenifuata tu kwa sababu ya ile mikate. Kwa njia nyingine Yesu alisemaje? Mumenifuata tu kwa sababu ya ule muujiza nilifanya. Haleluya. Usimfuate Yesu kwa sababu ya miujiza. Mfuate Yesu kwa sababu ameondoa dhambi yako. Na saidi yote kwanza umfuate, anakaa ndani yako. Haleluya. Amini hivyo kwamba Baba anakaa ndani yangu. Yesu Paulo amesema kwamba nilisulubishwa pamoja naye. Si mimi naishi tena, bali Kristo ndiye anaishi ndani yangu. Haleluya. Tusimame. So Yesu amekubariki sana. Yesu amekubariki sana. Wewe ni baraka yake. Umetukuzwa.